بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي قص لنا من آياته عجبا وأفادنا بتوفيقه إرشادا وأدبا وجعل القرآن العظيم دافعا عنا مقتا وغضبا وأنزله هدى ورحمة ووعيدا ورهبا وأرسل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا كريما نجبا اللهم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نور الأكوان ومصباح الظلام صلاة كاملة تطهرنا بها من جميع الذنوب والآثام وتشفينا بها من جميع الأمراض والأسقام وتزيل بها عنا جميع الأوجاع والآلام ظاهرا وباطنا في القلوب والأجسام وتسلم عليه سلاما تاما دائما تنال به المقاصد والمرام وعلى آله وصحبه السادة البررة الكرام في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علمك يا ذا الجلال والإكرام ثم أما بعد أما بعد أيها الكرماء أيها الحاضرون في هذا المسجد المبارك أحييكم بالتحية الخالدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم بعد الحمدلة والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمير الشعراء أحمد الشوق في قصيدته الشمقمقية المسمى بنهج البردة السرابك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدمي لما خطبت بهم التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يأتمني جبت السماوات أو ما فوقهن بهم على منورة درية اللجوم مشيئة الخالق الباري وصنعته وقدرة الله فوق الشك والتهم حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلم يا رب هبت شعوب من منيتها واستيقظت أمم من رقدة العدم
رأى قضاؤك رأي حكمته أكرم بوجهك من قاض ومنتقم. معاشر الحاضرين صلوا على طه نبيكم. نعم, بعد يكم شكور مولى سبحانه وتعالى نكم تكي صالة سلام متكف ودرجة ونمتوم محمد صلى الله عليه وسلم. Leo hii kwa tarehe za Kiislamu tumo ndani ya mwezi wa Rajab tarehe 27, tumo ndani ya mwezi wa Rajab tarehe 27. Uongozi wa msikiti ala riasati imamina Ahmad umependelea tueleze kisa cha Israi na Miraj kwa ajili ya kutabaruk na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. قصة الإسراء والمعراج نقصة معروفة نقصة أمباتو كميليزو عندنا يا قرآن نقصة أمباتو كميليزو نسنة يعني حديثي زبان متومي صلى الله عليه وسلم مبالي مبالي لكن نقصة أمباتو kimeelezwa na wanachuoni wa tarikh, wanachuoni wa historia ya Kiislamu wameeleza kisa kama hiki, lakini washairi wa Kiislamu wameeleza kisa kama hiki, kama Alhabib Muhammad ibn Said ibn al-Hasan amekieleza kisa kama hiki katika kitabu chake maarufu kilichokuwa kikiitwa Burda ama Burha. Lakini wanachuoni wengi walimfuata katika hilo, akiwemo Ahmad al-Shawk ambaye wa Misri walimuita Amiru Shuara, manake kiongozi wa washairi. Yeye alitengeneza kasida yake akaiita Nahjil Burda, akifata mfumo wa kitabu cha Burda ambacho ametengeneza mwanachuoni Muhammad ibn Said al-Busiri. Leo sisi biaunillahi al-Karim tunapendelea kueleza kisa kama hiki kwa lengo la kupata mafunzo yaliyokuwemo katika kisa kama kile. Lakini kisa hiki ni muujizatun katika miujiza aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabarukan likitabillahi al-azim, kwa kutabaruku na kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu. Nipende tueleze kisa kama hiki kwa ufunguo wa Qur'ani tukufu, na tutasoma aya iliyomo ndani ya surati al-Isra, aya ya kwanza. مولى سبحانه وتعالى أنا تولزا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا
إنه هو السميع البصير صدق الله العلي العظيم. طبعا tukiangalia aya hii tutakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia safari hii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumpatia safari hii isipokuwa kwa mapenzi yake kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana safari hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj ni safari ambayo kwamba inaeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mfumo ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameianza aya hii. Ameanza na tamko la subhana, wanachuoni wa lugha ya Kiarabu katika upande wa nahau wanatueleza hii subhana ni mafuulu mutlak, ambayo kwamba fiili yake imeondoshwa, takdiri yake ilikuwa usabbihu subhana, lakini ikatolewa ikaletwa katika maana inayokusudiwa, nayo ni tanzih, maana yake ni kumwepusha, lakini kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa yeye ana kila aina ya ukamilifu. Kwa hiyo subhana alladhi, ametakasika yule ambaye kwamba, ama utakasifu ni wa yule ambaye kwamba, asra bi abdihi, amemtumiliza mja wake. Maula subhanahu wa ta'ala, kwa nini asiseme asra bi nabiyihi? Kwa nini asiseme asra bi rasulihi? Kwa nini asiseme asra bi Muhammadin mpaka akasema asra bi abdihi? Taba, katika upande wa lugha ya Kiarabu, kilma cha abdu, tamko la abdu, lina maana ya mtu akiwa pamoja na roho yake, lina maana ya binadamu akiwa pamoja na roho yake, ndiyo anaitwa abdu. Kwa hiyo aliposema asra bi abdihi, amempeleka mja wake, amempeleka mja wake, halafu tamko ni kupelekwa, si mtume kaenda. Mtume amepelekwa, na mpelekaji ni Mwenyezi Mungu, na mtume amepelekwa akiwa ni kiwiliwili pamoja na roho yake. Lakini katika tamko hilo la abdu akalitegemeza kwake yeye Mungu, asra bi abdihi, amemtumiliza mja wake, sio asra bi abdin au asra bil abdi, amemtumiliza mja, ni mja wake, mja wa Mungu. Kutegemezwa huku kunafahamisha mapenzi, kama vile mwanao baada ya kumwita kwa jina lake Muhammad ukamwita Qasim, ukamwita Abdallah, ukaja ukamwita mwanangu, neno hili linaashiria mapenzi ya hali ya juu, na yeye anahisi baba leo ana jambo zuri anataka kuniambia. Na mzazi akiwa anamuita mwanawe kwa jina hilo, siku hiyo ana neno zuri anataka ampe, mwanangu hebu njoo. Na wakati anatamka neno hilo, mzazi hawi katika hali ya hasira akamwita wewe mwanangu, hapana,
atamuita kwa lugha laini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kumuita mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa jina la mja wake inaashiria mapenzi makubwa aliyekuwa nayo kwa mja wake. Hata al-Qadhi Iyad katika maneno aliona mazuri yeye ayaseme, alisema wa mimma zadani sharafan wa tayhan wakittu bi akhmasi ata uthuraya dukhuli tahta qawlihi ya ibadi wa an sayyarat ahmad li nabiyya wa mimma zadani sharafan wa tayhan au watihan, naweza kusema hivyo, na katika vile ambavyo kwamba vimenizidishia mimi sharafu na utukufu, wa kitu bi akhmasi ata uthuraya, mpaka nikawa nakaribia kwa kujiona mimi mtukufu, kwa kujiona mimi ni bwana mkubwa, nikawa nakaribia kuzikanyaga zile nyota thuraya. Kuna nyota tano zinaitwa thuraya, huwa zinakaa pamoja na zinamemetuka sana kulikoni nyinginezo. Kwa ule utukufu ninayojiona nao, nikawa nakaribia kuzikanyaga zile nyota za thuraya. Vitu gani vilivyonizidishia huo utukufu? Asema dukhuli tahta qawlihi ya ibadi, ni kule kuweza kuingia kwangu katika kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ibadi. Yani kila Mungu anaposema ya ibadi na mimi nakuwemo, basi najiona mimi mtukufu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yani kila nitakapotamkwa tamko ya ibadi na mimi nimo, najiona mimi mtukufu. Lakini si hilo, wa ansayarat Ahmad li nabiyya, na kule kuwa mtume Muhammadi ndio mtume wangu mimi, yani nimeletwa katika zama za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu viwili hivi mimi kila wakati vinanizidishia sharaf na utukufu. Sallu ala taha nabiyikum. Kwa hiyo ametakasika yule ambaye kwamba amempeleka mja wake. Vipande hivi vyote vinaonyesha utukufu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maula subhanahu wa ta'ala alipotaka kumtaja mtume akaanza na kilmatu subhana, akionyesha kwamba anataka kueleza jambo tukufu. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuita, hakumtaja kwa jina la kazi yake, hakusema asra bi Muhammadin kwa jina lake, hakumuita kwa jina lake asra bi rasulihi, asra bi nabiyihi, akasema asra bi abdihi, amemuita mja wake mahabbatan li rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Lakini upelekwaji huo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni laylan at-tanwinu lit-tankil wan-nakratu lit-taqlil, limeletwa tamko la nakira kwa kuonyesha uchache. Asra bi abdihi laylan, amemtumiliza mja wake sehemu ya usiku, muda mchache tu katika usiku. Wanachuoni wanatueleza ile safari yake ilikuwa ni safari ya masaa manne, wengine wanatueleza kwamba ile safari yake ilikuwa ni safari ya masaa matatu, wengine wanasema hapana, safari ile ilikuwa ni lahdha, ni muda mchache sana ambao kwamba hausemeki idadi yake.
Mtume alipelekwa kutoka Makka kwenda mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis ila Samaa'il 'Ula. Kwa muda mchache. Na safari hiyo min al-Masjid al-Haram, yote inaonyesha sharaf kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Min al-Masjid al-Haram, mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa Masjid al-Haram, mtume msikiti mtukufu. Ametolewa msikiti mtukufu, nao ni msikiti wa Makka. Ya subhana. Lakini akapelekwa ila al-Masjid al-Aqsa, kwenda mpaka hapo Masjid al-Aqsa alladhi barakna haula, Masjid al-Aqsa ambaye kwamba tumeibarikia pembezoni mwake. Imetajwa Masjid al-Aqsa ndio iliyobarikiwa pembezoni mwake, lakini hata Masjid al-Haram yenyewe imebarikiwa pembezoni mwake. Misikiti hii yote pembezoni mwake kulakina aina ya riziki zinazopatikanwa katika ulimwengu, pamoja na kuwa ardhi ya Maka ni ardhi kame, lakini ukienda Maka utakutana na kila aina ya chakula. Lakini pia Maka kuna matunda ambayo kwamba katika nchi zingine hayamei, kama vile Tanzania, ardhi yetu haijabarikiwa kuweza kuotesha mitende kwa wingi. Kama ukiona sehemu umeota mitende na kuwa kwa ajabu tu, na huyo mwenye huo mtende atatangaza sehemu zote. Lengo la safari hii kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya aya zetu, baadhi ya dalili zetu, baadhi ya hoja zetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kusikia, kwa maana mwenye kuwasikia waja wake kwa yale ambayo kwamba wanayatenda, wanayatamka. Albasir ni mwenye kuwaona waja wake kwa zile hali zao na yale matendo yao. Wametofautiana wanachuoni katika kurejesha dhamiri. Wengine dhamiri wanarejesha kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa as-sami'ul basir, kwa maana hakika Mwenyezi Mungu amekuwa yeye ni mwenye kuwasikia waja wake kwa yale wanayatamka. Al-basir, mwenye kuwaona waja wake kwa yale wayatendayo. Lakini innahu huwa as-sami'ul basir, kwa maana hakika ya mtume, dhamiri inarejeshwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa as-sami'u, yeye ni mwenye kuyasikia yale yote ambayo kwamba yalikuwa yakisemwa katika safari ambayo kwamba amekwenda. Albasir ni mwenye kuyaona yale yote yaliyokuwa yakitendeka katika safari ambayo kwamba alikuwa ameelekea. Tabaan, tukirejea tafsiri zote tunasema ziko sawa, kwa sababu ni tafsiri ambazo wamezitoa wanachuoni, na ikhtilafu ya wanachuoni kwetu sisi ni rahma. Tabaa, tukiingia katika kuieleza kisa hiki, tutakieleza kwa ufupi kwa sababu ya muda.